Kwa jina naitwa Sara Dismas. Nilikuwa nikishika mimba inaharibika. Nilikuwa na uvimbe. Nilikuja mahali hapa nikiwa na mimba ya miezi mitatu nikasema nikikanyaga mahali pale Mungu atanitendea. Na ni kweli baada ya kuja mahali hapa yeah. Mungu alinitendea. Nilikaa na mimba haikuharibika. Mara ya mwisho nilikuja nikaa nimekaa kule juu gorofani. Mungu akanitendea mtumishi aliposimama akasema kuna watu tutapokea habari njema. Nashukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kiume. Ehe, tuambie mtoto wako umempa jina gani? Ivan. Ivan. Hongera sana kwa ajili ya ushindi huo. Asante. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.